بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بعدكم حمد من يزمك سبحانه وتعالى نكم تكيا رحمة محمد صلى الله عليه وسلم كتك السلسلة تفسير زيتو لكوا تزنكم زي ماذا نكاح الإنس بالجن أو نكاح الجن بالإنس. إكواليو نكوي ختميشا hii mada kwenye suratu An-Nas. Lakini afwa sana, bahthi ya ndoa ya jini kumuua mwanadamu na mwanadamu kumuua jini yamezungumzwa, lakini imekuwa nzito. Sasa nimeipa muda kidogo, sina haja ya kuwaficha. Nitaiacha niendelee nao mpaka Jumapili. Jumapili itakuwa nimekinai nayo bado, kwa sababu si masala mepesi, masala mazito kiasi yake. Kwa hivyo nataka kikao cha uhakika na mengi na mengine kuwauliza walionizidi. Kwa hivyo nimeiacha kwanza mpaka Jumapili akipenda Mwenyezi Mungu, lakini nikali naendelea nayo. Tutaingia moja kwa moja katika Suratul Falaq baada surati An-Nas, ikiwa ni moja kati ya muawidhati. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo, mwenye kurehemu mwingi wa rehma, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani, mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera, mwenye sifa za Rahman na mwenye sifa za Rahim. Hii ni kama tafsiri ambao iko katika vitabu tofauti tofauti. Qul a'udhu bi rabbil falaq, sema najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko, kwa maana Mola mlezi wa usubuhi. Min sharri ma khalaq, na shari alivyoviumba.
ومن شر غاسق إذا وقب نشار لجيزة لو سكو وينجيابو ومن شر النفاثات في العقد نشاري لو بوليزا في فندوني كما نشاري لو تشاوي ومن شر حاسد إذا حسد نشاري لحسيدي أنا بحسود. هيني سورة الفلق بعد سورة الناس inaojulikana kama moja ya muawidhatain. Tuangalie tafsiri ya vitabu kuhusiana na sura hii Suratul Falaq. Kwanza tukimuanza maneno yaliyosema Muhammad Ali Sabun fi tafsirihi wa fi safwatihi juzu ya tatu safha 623. Asemaje Muhammad Ali Sabun? Asema Suratul Falaq Makkia. Hii Suratul Falaq imeteremka Maka. Wa fiha ta'limun lil'ibadi, na katika hii sura pana mafunzo ya kuwafunza wanadamu. An yalja'u ila himar rahmani, wategeme himaya ya Rahman, wategeme ngome ya Rahman, wategeme ngome ya Rahman, Rahman ambaye ni Mwenyezi Mungu. Wayastaidhu bijalalihi, watake kinga kwa utukufu wake. Wasultanihi, na nguvu zake. Min sharri makhluqatihi, na shari la viumbe vyake. Hani maneno ya Muhammad Ali Sabun. Wa min sharri layli idha adlama, na shari la usiku utiapo giza. Lima yusibu nufusa fihi min alwahshati, kwa yale yanayofikia nafsi kwenye huo usiku kutokamana na utisho. Walintishari alashrari walfujari fihi, na kwa kuenea watu waovu wenye mashari na fujar, hao hao waovu, fihi katika huo siku. Wa min sharri kulli hasidin wa sahirin, na shari la kila hasidi na shari la kila nchawi. Sikia hiyo sura. Wa hiya ihda almuawwidhataini, hii sura ni moja kati ya kinga mbili, moja kati ya sura mbili za kinga. Allataini kana sallallahu alayhi wasallam, sura mbili ambazo alikuwa mtume rehma na amani zimshikie yeye, yuawidhu nafsahu bihima, anajikinga mwenyewe kwa sura mbili hizi mtume mwenyewe. Haya ni maneno ya Muhammad Ali Sabun kwenye beina ya dei sura, kwenye uanzilishi na utangulizi wa sura hii kaeleza haya. Sasa ni nini alfalaku aliyoitaja Mungu katika hii sura? Alfalaku wanavyoona yasema asubuhu indama yanshaku min dhulmati layli, ni usubuhi inapopasuka kutokamana na giza la usiku, ndio hii alfalaku. Taqulu alarabu, waarabu wasema huwa abyanu min falaki subhi, hama neno ya waarabu wanasema huwa abyanu min falaki subhi, yeye uko wazi zaidi kuliko mwangaza wa asubuhi. Kwa maana maneno yake yako wazi, mambo yake yote yako wazi, ni msemo huu wa Kiarabu. Lakini asli ya hiki kilma, wa asluhu, asli yake, min falaqtu shay'a, imetokamana na neno hili falaqtu shay'a ay shaqaqtuhu. Falaktu shay'a shaqaqtuhu, nimepasua kile kitu. Fa kullu man falaka min shay'in min hayawanin wa habbin wa nawa fa huwa falaqun, hamma neno wanavyoona. Kila kinachopasuka kutokamana na nyama, kutokamana na tembe, mbegu, konde, koko, wanawa, fa huwa falaqun, hiyo inaitwa ni falak, kitu kilichopasuka. Ukisema filqu sabahi,
فلق الصباح انبلاجه ومعنى كل كتوى كوكي ميانغاز وكسما الفلق الفلق الشق نكوباسوكا أو كوباسوا جذع النخلة ونحوه كيغوغو شامتين دنفانواك يشق اثنين كوباسولي وباندنبيل يشق اقتربت الساعة وانشق القمر وانا اقتربت الساعة وانشق القمر najua limepasuka kwa maana pande mbili mwezi shaqqa al-qamar sasa na al-falaq ismu suratin min al-Qur'an al-Karim ni jina la sura katika Qur'an tukufu wa hiya suratu raqam 113 ni sura namba 113 fi tartibil mushafi katika mpango wa mushafu makkia هي سورة مترم كماكا عدد آياتها 5 آيات إداد آياتك ني آياتان طيب كوني تمكو هيلي الفلق قل أعوذ برب الفلق منه كتو كمانا نهيلي جينا كنا فالق الإصباح كوني قرآن تكوف فالق الإصباح كسما فالق الإصباح أي شقه بكشف الظلام عنه فالق الإصباح من يكوي باسوا نكوي توصبوه ومعنى أمي باسوا بكشف الظلام عنه وكل يوندوشا جيزا كتوكا كوني هوسيكو جيزا لكي يوندوكا متانا وكذهير الإصباح وسبب مungu katika قرآن يسمى فالق الإصباح Sasa al-isbahu awwalu an-nahar ni mwanzo wa mchana ni al-isbah. Shaqqa al-isbaha min dhulmati al-layli Allah tabaraka wa ta'ala amepasua usubuhi kutoka kwenye giza la usiku liyudhi al-kauna wa yumiddahu bin-nuri ili atie mwangaza dunia na ulimwengu na alete nuru kwenye dunia. ذرما اسما حتى اذا منجلى عن وجهه فلق انجلى الصبح عن وجهه ذرما اسما mpaka ilipodhihiri kutoka kwenye uso wake mwangaza wa mpasuko usubuhi injala subhu an wajhihi ndio usubuhi ilidhihiri kwenye uso wake maneno ya dhurruma katika kulitafsiri hilo neno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo katika 96 suratu al-an'am akasema hivi faliqul isbahi waja'ala al-layla sakana faliqul isbahi ndiye anayepambazusha ndiye anayepambazua mwangaza wa usubuhi anayepasua usubuhi waja'ala al-layla sakana na anayefanya usiku kuwa mapumziko faliqul isbah qul a'udhu bi rabbil falaq akasema tena Mwenyezi Mungu inna Allaha faliqul habbi wan nawa hakika Mwenyezi Mungu ndiye mpasuaji muoteshaji wa habbi wa mbegu wan nawa na koko nawa koko wengine za konde wengine zicha kokwa utakavyo vita fa inna allaha au inna allaha faliqul habbi wan nawa ndipo allah tabaarak wa ta'ala kwenye yunus 67 akasema hivi huwalladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi yeye ndiye aliyewaumbia nyinyi usiku ili mpate kupumzika ndani yake mpate kupumzika kwenye huo usiku wanahara mubsira akaufanya mtana ni mngaro kwa kuweza kuona ili upate kwenda mbio zako uongoke kwa mwangaza wa mchana kwa mbio zako za kutafuta maisha inna fi dhalika la ayatin liqaumin yasmaun katika hilo
pana alama wazi wa kuthibitisha uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa watu wenye kusikia. Walladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fi. Angalia hapa kwenye ufafanuzi. Litaskunu fihi. Wanavyoona tafsiri wasema litaskunu fihi wa tahda'u min ana'il harakati fi talabil ma'ash. Ili mipate kupumzika na kutulia kwenye usiku. Na kutulia kutokamana na shida za harakati katika kutafuta maisha. Wanahara na Mungu kaweka mchana litubsiru fihi ili mpate kuona katika huo mchana walitasau litalabi rizqikum na ili mpate kwenda mbio kwa kutafuta riziki zenu. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Hiyo walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi, yeye ndiye aliyewadhalilishieni nyinyi ardhi hii. Walladhi ja'ala lakumul arda dhalulan famshu fi manakibiha, tembeeni nendeni kwenye pembe zake zote na mule katika riziki zake. Ni mbio za watu mtana wa kutafuta maisha. Hata kama kuna mbio za usiku wa kutafuta maisha, hiyo tunaita ni kitu kilichotoka katika kaida. Lakini kaida na msingi ni mbio mchana, usiku mapumziko. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, kwenye 243 Bakara na kwenye neema hii ya kutupa usiku kwa lengo la mapumziko, mchana mbio za kutafuta maisha, mfadhila za Mungu. Na Mungu asema inna Allaha ladhu fadlin ala nnas, hakika Mwenyezi Mungu ana fadhila nyingi juu ya watu. Walakinna akthara nnasi la yashkurun, lakini wengi wa watu hawana shukurani, wengi wa watu hawashukuru. Kwa hivyo usiku na mchana ni katika neema za Mungu zinazotupata sisi, zinazotupasa sisi kumshukuru, ambapo yeye Mungu aweza kutuadhibu kupitia kwa chenye kutupa sisi mapumziko usiku, na aweza kutuadhibu kupitia kwa chenye kutupa sisi maisha yetu mchana. Lau tutafanya mchezo na mchezo uko, aweza Mungu wakati wote kuturudi kupitia kwa viwili hivyo. Na hili kwa mujibu wa 71 suratul Qasas na 71 kwenye sura hiyo hiyo. Asemaje Mwenyezi Mungu? Amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, qul, sema Muhammad, araaitum, maonaje. Yani hili swala letu sote. Amwambia Mtume, sema kuambia maonaje, inja'ala Allahu alaykumul layla, iwapo atawafanyia nyinyi Allahu usiku, sarmadan ila yaumil qiyama, ni milele siku zote mpaka siku ya kiyama. Iwe ni usiku tu, ni usiku tu, hakuna kupambazuka. Man ilahun ghairu Allahi yatikum bidhiya, ni mola gani asikuwa Allah atakayewaletea nyinyi mwangaza na mpasuko usubuhi? Afala tasmaun, basi ya musiki. Ina maana gani? Ina maana sikieni, musiposikia mukifanya inadi, aweza Mungu kufanya usiku sarmadan ila yaumil qiyama, milele siku zote mpaka siku ya kiyama, ambapo leo kwenye kutafautika kusi na kaskazi tu, kwenye kurefika usiku na kufupika mchana, ama kufupika usiku na kurefika mchana, matatizo kwetu sisi. Mtana ukiwa mrefu huwa na malalamiko sisi. Mtana ukiwa usiku ukiwa mrefu kabisa, uzunguka huku ukizunguka huku, uzunguka huku ukizunguka huku, hakupambazuki tu, na una masaa yake kwa tofauti tu ya kusini na kaskazi. Je, iwe ni adhabu ya Mungu kwa kuwa tumefanya mchezo kwenye mapumziko ya usiku, Mwenyezi Mungu akaamua kuturudi kufanya usiku sarmadan ila yaumil qiyama? Mungu gani asiyekuwa Allah wa haki atakayewaletea mpasuko wa usubuhi na mchana
ili mupate kwenda mbio kwa rusuku zenu. Kwa hivyo hamusikii haya maneno, Mungu mwenyewe asema hivyo. Akarudia kwenye aya ya 72 baada ya kutuelezea kuweza kwake kutuadhibu kupitia kwa usiku. Akasema tena, qul, sema Muhammad, araaitum maunaje in ja'ala Allahu alaykum an-nahara, iwapo Allah atawafanyia nyinyi mchana, sarmadan ila yaumil qiyama, ni milele siku zote, ni mtana tu mpaka siku ya kiyama, hakuna kutokwa jua, man ilahun ghayru Allah, ni mola gani asiyekuwa Allah, yaatikum bilailin taskununa fi, atakaiwaletea nyinyi usiku ambao mutapumzika kwenye huo usiku, afala tubsiruna, basi hamuoni. Pala asema hamusiki, hapa asema hamuoni, ina maana aweza Mungu kutuadhibu kupitia kwa mtana, iwe ni mtana tu, hakutui kwa jua shekhe, tena iwe pengine Mungu ajalie iwe ni mtana kwenye mwezi wa Ramadhani, mwasemaje, mtana tu, sarmadan ila yaumil qiyama, siku zote mpaka siku ya kiyama, tena mumeupokea mwezi kwa kuanza mfungo wa Ramadhani, siku ya kwanza tukafunga, siku ya pili tukifunga, ni mtana tu, ni mtana tu, ni mtana tu mpaka siku ya kiyama. Nani atakayewaletea usiku mpate kunyang'anyia kaimati? Nani atakayewaletea usiku sio kutwa kwa jua? Nani? Kwa hivyo hamusikii. Kwanza Mungu asema hamusikii, hamuone, ina maana aweza kututesa kupitia kwa haya. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia katika ufafanuzi wa hiyo suratul Falaq, waqad aqsama Allah Subhanahu bisubhi, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kaapa kwa usubuhi, fi mawdhi'ain, kwenye sehemu mbili katika Qur'ani tukufu. Na Mungu kuapa kwa usubuhi kwetu sisi hatuzushi maswali. Mungu huapa kwa atakacho katika viumbe vyake, na ana haki, na huthibitisha utukufu na ubora wa alichokiapia. Kaapa kwa vingi, kaapa kwa usiku, walaili idha yagasha, na maneno haya, walaili idha yagasha, hapo hapo, wanahari idha tajalla, na hapa kwa usiku unapofinika giza, wanahari idha tajalla, na hapa kwa mtana unapodhihirisha mwangaza, unapofunuka na kupasuka kwa kuleta mwangaza. Wama khalaka dhakara, wama khalaka dhakara wal untha, pia kapi, angalia jawabu lkasami, inna sa'yakum lashatta, washamsi wadhuhaha, washamsi, na hapa kwa jua na mwangaza wake, walqamari idha talaha, wanahari idha jallaha, walleili idha yaghshaha, wassamai wama banaha, walardhi wama tahaha, wanafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwa. Kullu hadhihi, zote hizi viapo vya Mungu, na kuna viapo vingi katika Qur'ani tukufu, Mungu kuapa kwa alichokiumba. Walillahi an yaksima bima shaa min makhluqati, ana haki Mungu kuapa kwa anachokitaka katika viumbe vyake, lakini sisi hatuna haki wa kuapa kwa chochote katika viumbe, isipokuwa viapo vyetu ni kuapa kwa Mola wa viumbe peke yake. Wallahi billahi tallahi, wallahi wa rabbil Kaaba, na apa na Mola wa al-Kaaba, ni hapo hapo, lakini unakuapa kwa vitu vingine ama kwa watu wengine. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa kwa usubuhi kwenye sehemu mbili katika Qur'ani tukufu. Al-mawdhi'ul awwal, sehemu ya kwanza, fi qawlihi ta'ala was-subhi idha asfara, hadia was-subhi idha asfara, na kwa usubuhi inapopambazuka, na kwa usubuhi inapotia mwangaza, idha adhaa, na hapa kwa usubuhi inapotia mwangaza. Hii ni sehemu ya kwanza. Utasikia wanavyuoni wa tafsiri walilosema kwenye hili. Al-mawdhi'u thani, sehemu ya pili, Allah kuapa kwa usubuhi, fi qawlihi ta'ala, kwenye neno lake aliyetukuka,
والصبح إذا تنفس نا hapa kwa asubuhi inapotia mwangaza na atanafusu ni kuvuta pumzi atanafusu ni kuvuta pumzi na hapa sema wasubhi idha tanafasa kwa maana na hapa kwa asubuhi inapotia mwangaza Ibn Faris asema kwenye sehemu mbili hizi za aya hii ya Mungu kuwapa kwa asubuhi idha asfara na usubuhi idha tanafasa Ibn Faris anasema asinu walfau warrau asfara hii kwenye safara fiili yake thulathi asinu walfau warrau aslun wahidun hizi zote ni asli moja ni asli moja zilizosimama kwenye maana gani aslun wahidun ala al-inkishafi waljalai ni asli moja ya kufafanua na kuweka wazi inkishaf ni kupambanua na kuweka wazi mambo waljalai ni kutakasa na kuweka wazi walaula ankataba Allahu alayhimul jalaa la'adhabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar mtemko liko katika Quran wakati Mungu alipofanya uhamisho wa kwanza wa wale mayahudi wa Madina eh lilitumika temko hili angalia suratul hashr aljala kuachakasa toib wa min dhalika asifru kwenye hilo limepasuka hili asifru summiya bidhalika imeitwa asifru bidhalika na wanavioni wametafsiri kwa maana kitabu unaweza kupeleka hata jawazu safar passport pia kuwa ni asifru mona safirun ni balozi huingiana kilugha kwa sababu hata balozi alipo ni wakuweka wazi ya anapowakilisha pale alipowakilisha kuyaweka mambo wazi passport yako inaweka wazi unapoingia airport unapopita mpakani kuweka wazi sura zako jina lako utokapo ulipozaliwa kuweka mambo wazi sasa sema wasubhi idha asfara imeweka wazi kwa kuliondosha giza usiku na kuweka ntana wazi asema li annanasa yankashifuna an amakinihim watu huweka huwa wazi wakitoka kwenye sehemu zao au li annahu yasfiru an wujuhil musafirina wa akhlaqihim au huweka wazi nyuso za wasafiri na tabia zao fayadhharu ma kana khafiyan minha ikadhihiri kilichokuwa kimefichika kwenye huo siku kwa sababu ya kuingia mtano ndio wasubhi idha asfara bimaana adhaa wankashafa dhalam umeleta miangaza na kufunuka kwa mwangaza kwa kuondoka giza hilo ni wasubhi idha asfara amma almawdhi'u thani wasubhi idha tanaffasa wasema wa amma tanaffusu fil haqiqati tanaffusu ki uhakika khuruju nafasi min alhayawani ni kutoa pumzi kutoka kwa mnyama wali insani na mwanadamu ndio atanafus kutoa pumzi kupumua walakinahu stu'ira huna lakini hili temko limeazimwa hapa lidhuhuri dhiyai kwa kudhihiri mwangaza kwa kudhihiri mwangaza ikaja taabiri ya atanafusu wasubhi idha tanafasa min khilali dhalami kutoka kwenye kati ya giza wasunuzuni wasema ala tashbihi khuruji dhiyai juu ya kufananisha kutoka mwangaza bi khuruji nafasi kwa kutoka pumzi ala tariqi al-isti'arati al-muswarraha hii kwa njia ya ule muazimo kuazima temko kulipeleka kwenye maana na likangiana kuliko wazi katika ilmu al-balagha au katika ilmu al-bayan au annahu bada as-sabah au ni kuwa ni usubuhi imedhihiri
أقبل معه نسيم أصبوه كذهيري huelekea pamoja na huo subuhi upepo mwembamba ule wa Arabu wanaoita nasimu swaba na nasimu swaba ni kipepo chembamba kikikupiga huinuki ndio wale matatizo ya uamkaji wa mapema wa pengine hicho kipepo cha nasim kimekupuliza tu kidogo ukapata usingizi wa kihakika. Sasa angalia hapa hili temko likazimwa. Kuchomoka kwa usubuhi ni kusema bada sabahu aqbala ma'ahu nasimun, ukakabili pamoja na usubuhi kile kipepo chembamba kinachoitwa nasim. Faja'ala dhalika katanafusi lahu, kile kipepo kikawa kama pumzi ya hiyo usubuhi. Ala tariqi al-isti'arati al-mukannaya au al-muknaya, kwa njia ya istiara ya kinaya. Na njia ya istiara ya kinaya ni kwa kuwa si uhakika. Bitashbihi subhi bidhi nafasin, kwa kuifananisha usubuhi kuwa na pumzi. Maa tashbihi nasimi bil anfasi, pamoja na kufananisha ule kile kipepo cha nasimi. Kipepo kufananisha na nini? Na pumzi. Ndio sema wasubhi idha tanafasa, ei wasubhi idha adha, wasubhi idha asfara, wasubhi idha adha, usubuhi unapotia mwangaza. Mwenyezi Mungu kaapa kwa sehemu mbili kwenye usubuhi. Sasa hebu tuulize hikma. Wamal hikmatu min alqasami bisubhi, ni nini hekima ya kuwapa kwa usubuhi? Nini hikma ya kuwapa kwa usubuhi? Fahia min mushabahati khuruji dhawi min adh-dhalami bin nushuri ba'da al-maut. Umeona? Kila kitu Mungu kifanya kwa hikma yake. Lakini sisi wa kuamini kwa vitu sawa, tuelewe hikima ama tusielewe hikima. Kwa sababu asili katika dini kwa mfumo aliyekalifishwa ni kuandama. Al-aslu fi dini al-ittiba, asili katika dini ni kuandama. Usije ukaamrishwa ukaoleza hekima nyingi kwenye kule kulikoamrishwa. Yaweza jambo usijue hekima yake, lakini ikawa ni amri ya Mungu, wewe ukufanyaje? Wewe ni kuandama tu moja kwa moja. Lakini yako ambao utaweza kujua hekima zake. Kwa ufafanuzi tuliopewa kuwa hapa hekima yake ni kadhani kadhani kadha. Sasa hebu tuangalie hapa. Famal hikmatu min alqasami bisubhi, ni nini hekima ya Mungu kuwapa kwa usubuhi? Kwa kusema wasubhi idha asfara, au kuwapa wasubhi idha tanafasa. Alhikmatu fi dhalika hiya, hekima katika hilo ni min mushabahati khuruji dhawi min adh-dhalam, ni kufananisha kule kutoka mwangaza kutoka kwenye giza. Bin nushuri baada almauti, kwa kufufuliwa baada ya kufa. Ni kwa kuwa kama ambavyo huingia usiku, usiku ukatoka ukaingia mwanga, usiku huingia kwa giza, ukatoka usiku kwa giza kwa kuingia mwangaza, basi kama ambavyo mutakuwa makaburini kwenye giza, mutatoka kwenye makaburu mkiwa kwenye mwangaza. Hii ni hekima ya kujua kwamba jambo la kufufuliwa liko. Na kwa nini hili la kufufuliwa? Ukipeleleza katika Qur'ani tukufu, limeletewa mifano mingi ya tashbihi, ni kwa kuwa jambo lililopingwa sana, jambo ambalo halikuaminiwa sana na wengi. Yalipokuja madai kwa kilma cha azami zaama, na kathiran ni mara nyingi kilma cha zaami hakihitamili ukweli. Mara nyingi, mara nyingine hutamili ukweli. Lakini Mungu aliposema za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, wamedai makafiri kwamba hawatafufuliwa. Qul, sema Muhammad kuambia bala wa rabbi, hapo ameapa kwa yeye mwenye, na hapa amola wangu mlezi, wa rabbi latub'athunna, mutafufuliwa, mutafufuliwa. Thumma latunabba'unna bima amiltum, kisha nyinyi mutahadithiwa na kuelezewa mulio yatenda. Wadhalika ala Allah yasir, hiyo ni Qur'an.
kwenye hadithi mtume sallallahu alaihi wasallam asem wallahi latamutunna kama tanamun, wallahi mutakufa mutakufa kama jinsi mnavolala, wala tub'athunna kama tastayqidhun, na mutafufuliwa mutafufuliwa kama jinsi mnavoamka, wala tuhasabunna bima ta'malun, na mutahisabiwa mutahisabiwa kwa mnayoyatenda, wala tujzauna bil ihsani ihsana, na mutalipwa mutalipwa wema kulipwa wema, wabisu'i su'a, na uovu kulipwa uovu. Fa innahal jannatu abadan au an-naru abadan, imma mtu peponi milele ama mtu motoni milele. Hapa pia mtume kathibitisha la kufufuliwa li. Sasa waislamu watukufu, lilipopingwa hili na nkao mwingi wa shetani, Mungu kaleta mifano mingi, na mifano hiyo ikaja kwa tashbihi, kwa kufananisha, ili tuwe na imani kamili ya kuwa haingepigwa mifano hii, hutukuliwa mfano mara ukaletwa kwenye kufufuliwa, isipokuwa sisi tuamini kwenye hili. Iqra qawla Allah ta'ala fi akhiri surati Yasin, awala miyara al-insanu, shuf anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin, wa dharaba lana mathalan wa nasiya khalqahu, qala man yuhyi al-idhama wa hiya ramim, nani atakayefufua mifupa ikiwa imesagika sagika na kutakalika takalika, kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara, alis kadhal al-akhdari nara, فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثله؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا يقول له إيش؟ كن فيكون. وكين رهابا وتكوتا مفانو أليو فان أليو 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 توبا سيسي من يزيمه سبحانه وتعالى yote kutuonyesha sisi imani ya kuwa kufufuliwa liko. Hai hapa, hapa itokepi. Kuna aya ambazo uwazi utaziona mfano hapa huko, lakini huwezi kuniambia wasubhi idha tanafasa bila ya ufafanuzi wa mabingwa wanavyoni wa tafsiri kwamba kuwa hapa pana tashbihi. Kumbe pana tashbihi, na ndio hekima ya Mungu kuwa hapa kwa wasubhi idha asfara wasubhi idha tanafasa min mushabahati khuruji dhawi min adh-dhalam, ni katika kufananisha kutoka giza, kutoka mwangaza kupitia kwenye giza, bin nushuri baada al-mauti, ya kufufuliwa baada ya kufa. Sawa, hapo tumefaidika. Sasa kitu kinachofuata kwenye qul a'udhu bi rabbil falaq, limadha bidhat istaadhna billahi jalla wa ala min rabbil falaq, kwa nini kidhati sisi twajikinga kwa Allah aliyetukuka, twajikinga kwa Bwana Mola mlezi na usubuhi, na Mungu kumwamrisha mtu kumwambia sema a'udhu bi rabbil falaq, najikinga na kujilinda na Mola wa usubuhi, Mola wa mpambazuko wa usubuhi. Kwa nini kidhati tukaamrishwa sisi tujikinge na kusema sana ni a'udhu billah, au sio? Najilinda kwako bil falaq, ni hivyo. Kwa nini? Li annal falaq huwa subuhu. Sikilizeni tafsiri vizuri, kwa sababu al falaq ni usubuhi, wasubuhu idha ata, na usubuhi japo usubuhi ikiingia, ata nuru, ndio nuru inafanya inakuja inaingia, wa nuru, na nuru sikia wanavyoni, la yatalaamu maashayatini, haipambani nuru na mashetani, hailazimiani, haifungamani. Walidha, kwa sababu hiyo, amara Allahu jalla wa ala ibadahu, kaamrisha Allah aliyetukuka aliyewajuu kuamrisha waja wake, an yasta'idhu billahi rabbil falaqi, wajikinge kwa Allah Mola mlezi wa usubuhi, alladhi, Mola mlezi ambaye, idha atanuru, nuru inapokuja ya kupasuka usubuhi,
فهو الذي يأتي بهذا النور نيئي أنا إليت نوره الذي أمبايو يقهر ويزيل الظلمة هو ننغوه نكوندو شاقيزة لوسيكو ويدحض ويدحر جيش الظلمة نكوبتلشا نكوبتلشا na kuwashinda kufanya washindwe lile jeshi la gizani. Kwenye usiku gizani pana jeshi, na sitaki kuwa na maelezo zaidi ya siokuwa kutafsiri na kunukuu tuliyonukuu katika vitabu vya tafsiri. Twaimu. Kisha likaulizwa swala nyingine. Limadha yusta'adhu billahi jalla wa ala min al-layli duna an-nahari? Kwa sababu pale ukisoma qul a'udhu bi rabbil falaq من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب مفهوم شر لوسيكو ونapoingia ونapofinika لماذا يستعاذ بالله جل وعلا من الليل دون النهار نعم لأن الليل إذا أقبل سكيا ونفيونو تفسيرنا نسيما وسبب وسيكو ونapokabili وسيكو ونapokabili أقبل بالظلام usiku hukabili na giza au sio usiku ukikabili unakabili na nini na giza wadhalamu na giza huwa mahallu shayatini ndipo pahala pa mashetani mafhum usiku ukikabili hukabili na giza ndipo pahala pa mashetani watantashiru fihi shayatini kwenye giza huenea mashetani أكثر مما تنتشر في النهار زايد kuliko kuenea mashetani mchana sikia maneno ufafanuzi wa vitabu vya tafsiri walidha kwa sababu hiyo jaat al ahadith fi sahihain wa fi ghayriha maana hapa ndipo tutakinai kwa kuwa njambo lililothubutu kwa hadithi sahihi zipatikanazo kwenye Bukhari na kupatikana kwenye Muslim Tuapa kwa usiku, hatukuapa kwa mtana kivipi? Asema kwa sababu usiku kikabili hukabili na giza. Na giza ndipo pahala pa shetani, huenea mashetani kwenye giza zaidi kuliko kuenea kwenye mwangaza. Ndipo zikaja hadithi chungu mzima katika sahihi mbili, sahihi Bukhari na sahihi Muslim, moja wapo hadithi. Anna shamsa idha gharabat, sikiliza hii hadithi. Na sote mimi wewe msikilizaji wengi katika Waislamu pengine tuna mukhalafa wa hii hadithi kwa kuwa pengine hatuitumii pengine hatujisikia ama tuitumia ni ho binadamu nyakati hutupita na nyakati ambazo pengine pana hatari kwenye vipindi hivyo lakini kwa shughuli nyingi zilizotufinika vichwa vyetu na matarajio mengi ambayo yametufinika hata matungu ya maisha na matungu ya dunia tusielewe kamwe kwamba kwa kipindi hiki ni katika vipindi tulizotahadharishwa sisi kwa hadithi zilizo sahihi anna shamsa idha gharabat jua linapokutwa amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sikiliza maneno hayo kwa hivyo mtume akiamrisha huwa ni nani ameamrisha kama ambavyo Mungu akiamrisha amri ya Mungu ni amri ya mtume na amri ya mtume ni amri ya Mungu Kumtui Mungu ni kumtui mtume, kumtui mtume ni kumtui Mungu. Kumuasi mtume ni kumuasi Mungu, kumuasi Mungu ni kumuasi mtume. Na aya zote, aya nyingi katika Qur'ani zimekuja kwa mfumo huu. Ikitajwa wa man yutwi illaha wa rasulahu. Ikitajwa wa man yasi illaha wa rasulahu. Sasa hapa sema, jua linapokutwa mtume amrisha, annumsika auladana tuashike na kuwazuia watoto wetu. Tuwashike na kuzuia watoto wetu. Sikia maneno. Wa annumsika mawashina na tuwashike na kuzuia wanyama wetu. Nyama wetu tuwazuie, watoto wetu, mafomu tuwazuie, mbio zetu, kutembea kwetu hususa kwa hasa kwa watoto wadogo pia tufanye nini? Tuzuie. Idha gharabati shamsu jua linapokutwa. Limadha lianna shayatina fi dhalika alwaqti kwa sababu mashetani wakati huo intisharan wa khutafa wa wameenea na kuna wanyakuzi
katika homa shetani. Sasa watu watufufunulia, falailu huwa mahalu dhalam, usiku ndipo pahala pagiza. Walidha, kwa sababu hiyo, tantashiru fihi, mashetani huenea katika giza. Laysat shayatinul insi fahasbu, si mashetani, laysat shayatinul jinni fahasbu, si mashetani wakijini basi, si mashetani wakijini peke yake. Bal shayatinul insi aidan, bali kwenye giza pia mashetani wakibinadamu hivyo hivyo. Na maadamu tumetoka kwenye suratun nasi iliyotajwa minal jinnati wan nasi katika alistiadha, popote wendapo kukipatikana vituko vya shetani wa kijini, lazima viweko vituko vya shetani wa kibinadamu ili la Mungu lisimame pale pale. Walidha, kwa sababu hiyo, tarauna tantashiru shurur. Angalia sasa hawa watu fafanulia tu hili neno la Mtume, jua likitwa zuieni watoto mashetani. Usiku tarauna tantashiru shurur, mashari huenea, mashari mengi huenea sana usiku. Wal mafasidu, na ufisadi mwingi huenea usiku. Mwasemaje? Shari nyingi na ufisadi mwingi huenea usiku. Akthara minan nahar, zaidi kuliko mtana. Limadha, kwa nini? Ni swala la ulizo ulizo wanavyoni wa tafsiri. Wanavyoni wa tafsiri watupe ufafanuzi, wasema li anna nahara nurun, kwa sababu mchana nini? Ni nuru. Washayatinu minal insi wal jinni, na mashetani wa kibinadamu na wa kijini, la yulaimu hanuru, hawalazimiani na nuru, hawafikiani na nuru wakitaka kutenda yao maovu. Inna ma yulaimuha wa tunasibuha dhulma, hulazimiana na kuafikiana na kunasibiana na giza. Kila mwenye kutaka uchafu wake, kila mwenye kutaka uovu wake, huchegua giza, hachegui mwangaza. Maskini, au sivyo? Hakuna isipokuwa pengine mtu kitwa sugu wa kupicha kiasi, awe atafanya machafu yake mtana jahara shahara. Lakini mwanadamu, mwanadamu huu ambaye kwa vitabu vya tafsiri ni akramu khalqillah, mtukufu zaidi katika viumbe vya Mungu, itakavyokuwa na atakavyokuwa muovu na atakavyofanya muovu, hawezi kujasiri akachukua mwanamke wa uzinifu ati ntana barabarani, tena akategua kwenye kituo cha kusimama magari ya saa akanlaza mwanamke akamfanya, abadan. Ndio kaona uovu wote usiku. Hata mijambazi, mijambazi pengine ile ikifanya ukorofi wao mtana, kufanya ukorofi wao mtana kwa ujasiri wa tegemeo la silaha yake, ametegemea silaha basi potele mbali hapa, kifitua hapa kila mmoja atalala na kila mmoja atajificha, kwa hivyo itakuwa nina faragha. Lakini hapana, faragha yake ni usiku, ndio shari likaenea sana usiku na ufisadi. Fasultanuhum wa awqatuhum, nguvu zao na nyakati zao, innama hiya fi dhulumati, huwa katika giza. Wa fil mawadhi'i al-mudhlima, na katika sehemu zilizokuwa na giza. Wa fil qulubi al-mudhlima, pia katika nyoyo zile giza. Angalia jamani, hata kwenye moyo wa giza ndio makao ya shetani, au sivyo? Moyo wa giza makao ya shetani jama, kwa sababu shetani makao yake apenda giza. Hadithi bila ya sijeichunguza kusuhi kwake na kutosuhi kwake, tastadili tu nayo, hata ikiwa ndhaifu, mfano sijeichunguza, nasema ikiwa ndhaifu tawambia siku nyingine, inna alladhi laysa fi yawfihi shay'un min alqur'ani kalbaitil kharabi, yule ambaye hana chochote katika moyo wake, katika kwa ule mtu ambaye kwenye moyo wake hana chochote katika Qur'an, huyo nkana nyumba igofu. Nyumba igofu makao ya nani? Makao ya shetani. Kwa hivyo ziko nyoyo zilizotawalwa na shetani. Kwa nini? Kwa sababu nyoyo zenye giza, na giza ndio faragha ya nani? Ndio faragha ya shetani. Qala al-mufassirun, wanavyoni wa tafsiri wanasema, sababu takhsisi subhi bitaawudhi, sababu ya kuhusisha usubuhi
kwa mtu kujilinda nao kusema qul a'udhu bi rabbil falaq an nambithaka nuri subhi, ni kwamba kupasuka nuru ya usubuhi, baada shiddati dhulmati, baada ya shida ya giza, kamathali limaji ilfaraji baada shiddati, ni kama mfano wa kuja faraja baada ya shida, au sio? Ile giza mara ukapambazukiwa, nkana mfano wa dhiki kisha ukapata faraja. Mkweli manake, angalia hata wewe usiku kirefika huwa na dhiki, huwa dhiki tu, na pengine ukafanya na bangazi hupati usingizi, na ni usiku tu, wallahi billah utakuwa na dhiki. Mfano wake nakumbuka kama ule mwanamke alotoa istishhadi ya dhiki anazozipata na mumewe hayuko, alikuwa amesajiliwa na Umar bin Khattab, ametoka na kikosi, na Umar ana desturi usiku huwa akitembea tembea kujua hali za raia. Mara akipita kwenye nyumba moja, usikia mtu sema tatawala hadha al-lailu wa zuwarra janibuhu wa laysa ila jambi khalilun ula'ibuhu fa wallahi laula Allahu la shakka ghayruhu la zu'zi'a min hadha sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal haya'u yakfini wa akrimu bali an tunala marakibuhu. Mbona alisema hivi? Tatawala hadha al-lailu, usiku umekuwa mrefu, wa zuwarra janibuhu, mpaka pambizoni mwake umekuwa hutisha. Imekuwa hutisha sasa, kupambauki tu. Ni yeye kusema maneno hayo kwa kuwa ameuona huu mrembo ntana mrefu, kwa kuwa hana ubavuni mwake mumewe. Ndipo yeye mwajasema walaisa ila jambi khalilun ulaibuhu, sina ubavuni mwangu khalili wangu kipenzi changu mtakayecheza cheza na yeye. Kama ingekuwa na kipenzi chake mto mmoja, asalala, ukishtuka huwa waadhiniwa, au sivyo? Walaisa ila jambi khaliluna, ndio akasema fa wallahi laula Allah, na hapa kwa Allah, lau si Allah, la shaka ghairu, hana shaka ni yeye tu, la zu'zi min hadha sariri jawanibu, kipindi hiki kichanda kingekuwa kikichechemeka, kwa maana nataka kukidhi usiku na raha, hako mume wangu nitampandisha mwingine, lakini hapana, makhafata rabbi wal haya'u yakfini, kwa ajili ya hofu ya kumwogopa Mola wangu mlezi, na haya zanitosha mimi, li anna alhayaa min aliman wa akrimu ba'li antunala marakibuhu, na kumuheshimu mume wangu kipando chake kisipandwe na mtu mwingine. Huyo alisema kwa sababu aliona usiku ni mrefu. Sasa mufassiruna wanasema sababu ya kuhusishwa usubuhi kwa kujikinga nao ni kwamba mpasuko wa nuru ya usubuhi ni baada ya shida la giza, ni kama mfano wa kuja faraja baada ya shida. Fakama anna al-insana, sikia maneno tamu ya wanavyoona wa tafsiri, kama ambavyo mwanadamu yakunu muntadhiran litului sabahi, huwa anangojea kwa hamu kuingia kwa usubuhi, fakadhalika alkhaifu, hivyo hivyo mwenye hofu, yatarakabu maji annajahi, huwa akiotea kuja uokofu. Mwenye hofu huwa yatarakab, ataka uokofu, na aliyekuwa kwenye usiku una hamu atakayepambazukiwa. Ndipo kaambiwa ujikinge na huo Mola wa asubuhi. Ndipo Muhammad alisabuna akasema na ta'awadhu billahi min sharri al-layli, twajikinga kwa Allah na shari la usiku, idha adhlama, wakati unapoingiza giza, washtadda dhalamuhu, na shida lake na giza lake kuzidi, fa inna dhulmata al-layli, hakika giza la usiku, yantashiru indaha ahlu sharri, hukithiri kwenye giza la usiku vachu vashari wote hukithiri kwenye giza la usiku, jamaa minal jinni wal insi, kutokamana na majini na wanadamu, walihadha qalu fil mathal, ndipo Waarabu wakasema kwenye mfano. Angalia Waarabu wanasema hivi, al-lailu akhfa lil waili, huni msemo wa Kiarabu, al-lailu akhfa lil waili, usiku umeficha mno sana zaidi kuficha maangamivu. Kwa nini? Kwa sababu vaangamivu wote, vachuvashari wote, vanga wote, vachawi wote, mijizi yote, mijizi kurutu kurutu, ambao wako katika kujitreni kuiba
na miji international ya kimataifa wote wapo kwenye giza la usiku. Kwa hivyo usiku ni kipindi cha shari, bali ni shetani yote. Angalia jamani, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutufundisha sisi dua, pana dua wewe soma katika shari la kadha mpaka shosema wa min shari tawarikhil layl, au si najikinga pia na shari la venye kugonga usiku. Illa tariqan yatruku bi khairi ya rahman, isipokuwa mwenye kugonga yule ambaye atakonga kwa khairi, ewe rahmani ndiye nilete nyumbani, ule utakayemlekeza kwangu kwenye nyumba yangu, kwenye nyumba yako, kwenye nyumba zetu, awe ni yule ambaye ni usiku kweli, lakini atakuja kugonga kwa khairi. Ima atakuja kugonga kupe ripoti ambazo hazina namna, lazima aje akupe ripoti, ama kwa matatizo ambayo hakuna namna, lazima aje akuamshe, au pengine kwa kutaka usaidizi kwa ugonjwa ama kwa tokeo lolote, huyo pia amekuja kwa khairi. Lakini ambaye atakuja kugonga kwa shari, mkugonga ukifungua mpaka mswala wa kuswalia pia utatukuliwa, basi usinlekeze mwenye kugonga. Mbona tumeambiwa sisi tujikinge kwa Mungu kwa hilo? Ni kwa kuwa usiku mashari yake ni mengi, al-lailu akhfa lil-waili. Ndipo Ar-Razi fi tafsirihi at-tafsirul kabir juzu ya 31 safha 195, sikiliza maneno, asema wa innama umira, hakika mwanadamu ameamrishwa, an yataawadha min sharri al-layli, ajikinge na shari la usiku, li anna fil layli, kwa sababu usiku, takhruju sibaa min ajamiha. Kweli haya ni maneno ya Fakhruddin Ar-Razi katika tafsiri yake at-tafsirul kabir, asema hakika ameamrishwa mwanadamu kujikinga na usiku, kwa sababu usiku hutoka wanyama kwenye ngome zao, na asibai kullu ma lahu nabun, ni kila mwenye kucha. Kwa hivyo misimba, michui, mijimbwa mwitu, mambo mafumu, kullu haulai, usiku huwa anatoka. Na ni kweli, angalia kwamba ni kweli, ni tafsiri hii, na la tafsiri neno la Mungu, na haijaanguka. Usiku kweli huenea sana wanyama. Walhawami mimakaniha, Fakhrurazi yasema, na wanyama wale, alhasharatul muudhia. Alhasharatul muudhia ni wale wadudu wa kuudhi wenye kuchamba, wote usiku shekhe ndio matembezi yao. Kweli mijoka mikubwa, mtana mzima wakati mwingine huweko kwenye mapango tu wametulia, lakini usiku ndiko kutoka kwao kwenda kutafuta ruzuku zao. Wayahjumu sariqu walmukabiru, mwizi nayo na nafasi yake kufanya mashambulizi. Wayakau lhariku, mara nyingi usiku hatari, mara huja matokeo ya moto, naudhu billahi min dhalik. Pia tukifungua vitabu kana kina Hisnul Muslim na vinginevyo katika vitabu vya dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pana mtu kujikinga hata na shari la moto, shari la sumu, chungu mzima. Angalia al-ilaj, kitabu kidogo kwa unwani ya al-ilaju, na vinginevyo katika vitabu chungu mzima alhamdulillah vilivyotoka kwenye adhiyatul ma'thura, utakuta mtu ni wa kujikinga kwa shari nyingi sana. Wa yaqillu fihi al-ghawth, usaidizi huwa ni mchache usiku. Maneno mazuri ya Ar-Razi katika tafsiri yake, ni kweli usaidizi usiku huwa ni mchache, kwa sababu anayevamiwa jirani hapo hata kapiga kelele, si wepesi kutoka watu kwenda kumuokoa. Kwanza kila mtu kwanza hufungua pazia, tena ile pazia pia hufungua kwa udhu, fungua kwa udhu, kuhenezi kwa mbali, kisha utatia jito moja tu kuangalia pitika, na pengine watu hutindwa. Alaysa kadhalik, hakujambo siku hizi, hakujambo, kuna baadhi ya mitaa ambapo pap ukisikika ukelele tu ukisikika, watu wote wako nje wameafikiana, sijui hapa sijui, jua kwa hukaa hapa mimi, lakini sijui, lakini mmepata habari, jirani tu upande wa pili tu jirani, ni mkataba umefungwa ho kwa wenye nyumba wote, ya kwamba ukipigwa ukelele
wote wakitoka, wewe hukutoka, sio? Utapiga kelele mpaka utokwe na damu za pua, hakuna atakayetoka. Basi alhamdulillah. Kifikia mwi, kila mtu ametoka, mwenye bakora kisawasawa, mwenye rungu kisawasawa, mwenye njisu wa kimasai wa kisawasawa, mwenye nkuki, sawa. Usiku kisikia vituko, wala hii kusema hivi si kwamba kuhatarisha amani. Hata ndivyo anavyotaka mtume. Mtume akamwambia ukitoka toka chonjo chonjo, usitoka kama ulipo uliyopaka poda kwenda kuwekwa kichini. Usiku wasikia fujo fujo, hutoka huma vidole. Vipi? Au sio? Ukitoka usiku mwe toko, ukitoka toka sawa sawa, kwa sababu litokealo uweweza kujitetea. Sio litokee mara uhupigwa kana mtoto mdogo, iwe uma vidole fanalek fanalek. Hakuna cha fanalek, ni wewe mwenyewe uzuka wako. Hata alfajiri, alfajiri watoka kwenda kuswali, toka mikono mikavu? Hapana. Haliruhusiki hilo hata kidini. Ukitoka wenda zako alfajiri kuswali, toka na chombo chako na kitu chako. Kwa sababu gani? Wakati utakapovamiwa, hata ukipiga polisi, pilisi, hakuna atake kuja. Polisi, pilisi, mpaka atakapokuja utakuwa umetahiriwa mara tano. Ufanya matezo. Kwa hivyo, kabla sijapiga ukelele, bakora angu chombo cha kisawasawa imewekwa kofi ya shaba. Unamweka mtu pale pahala ambapo ndipo, ikiwa ataka kumpeleka akhera. Lasi hivyo unamweka pale pahala tu ambapo nkukuchia adabu kuambiwa pana bakora nyingine hushinda G3. Lakini ajitoke nkono, hubika nkono ke, wanda kuswali. We vipi bwana? Namna gani bwana? Toka na bakora wako na chombo chako. Mwafahamu kile kisa? Ni sawa, ndivyo dini namna inavyotufundisha, sio? Dini inatufundisha siku moja, kuna baba mmoja, sherehe zimeisha kitu kidogo tu sasa inshallah kilichobaki. Baba mmoja aliwapenda watoto wa ndugu yake kuliko kuwapenda watoto wake mwenyewe. Watoto wa ndugu yake hao watoto humuita yeye ami. Mkewe hakufurahika. Akaambia wewe mume wangu, na kuona umewachanguliza sana hawa wapenda kuliko kuwapenda watoto wako, sikia maneno. Sivyo, si haki hivyo ulivyofanya. Kwa nini? Sasa maskini yule mzee kimya, kumbe mwenyewe jawabu unayo hapa. Na siku zote mwanamume mwanamume havina maneno mengi hata kwa mkewe. Mkewe akiparapara, ushika hapa, ungia kwenye mvungu, toa mabehusha, toa masanduku, fungua makabati, hafungi. Mume simba watabariana. Kwa mwangalia. Kwa nini? Akiamua kunrekibisha nsekondi tu. Au sio? Utafanya vitu kwa vako. Umefungua kabati ulifungi. Naweza kukushika kwa mkono mmoja kakutia na weka batini kakufungi. Kuna maneno maneno mengi. Sasa ule mume akanyamaza kimya. Mpaka siku ya kumwambia, naona utiriri umezidi. Takwambia kwa nini na wapenda hawa kuliko kuwapenda watoto wangu. Takwambia. Sawa? Basi aliacha mpaka katoka mahisabu. Kikwetu akapotea maboyo ule mwanamke. Siku hiyo usiku wa manane. Siku wa manane. Akawaita nyumba ni hizo zimeshikana. Akaja akapiga ukelele, ukelele ule wa babaiko. Kuwaita watoto wake ambao aloaza. Kapiga ukelele ule wa kiusiku usiku wa kibabaiko, babaiko ukisikia lazima utashtuka. Akapiga ukelele kisha akanyamaza kimya. Na alimuamsha mkewe alipofanya hivyo. Mbona unapiga kelele hivyo? Akamwambia nyamaza. Nishapiga kelele, nyamaza tu. Waliketi saa zima. Baada ya kumalizi kelo saa, marosikia watu ugonga. Baba akawafungulia. Akiwafungulia, na nguo zao zile zile za kutembelea. Hata hawakuzivua kulalia. Wakija, nini sasa ba? Kuna nini kwani? Mbona kelele kenenye nyingi bwana? Bwana? Basi akawapima na nke huangalia. Mikono mikavu, hakuna chochote. Na nguo zao mpya wamelala nazo. Bwana mbona tusumbua bwana? Kambia, nimewaita tu bwana. Hakuna lolote. Sifanyi. Sio, hiyo noma sasa hiyo. Wana? Leki, hiyo noma sasa. Ambia saa,
mke huangalia, akaketi tena kama wiki, akampoteza tena mahesabu. Usiku akaja akampigia kelele wale watoto ambao ni watoto wa ndugu zake. Akapiga kelele. Ile kupia ukelele kwa sekonde tu fulani wako mlangoni. Tena kwenye mlango wa gonga, piga ngumi ule mlango. Baba baba, kuna nini? Baba akanyuka akifungua. Akifungua shekhe, mikuki wameizuia mikuki. Ha? Kuna tatizo gani? Na huzunguka sasa kwenye ile nyumba fikipeni, kuna adui amebabaisha mama na baba. Akamwambia la iteremsheni hiyo mikuki. Usindikeni ule mlango, kaeni hapa. Hai. Kwanza we mmoja, toka kawaite tena wale wapambe. Nenda kawaite tena. Kawaite tena wale wapambe warudi. Akatoka kwenda wakaita wale jamaa, wakarudi kisha akafaka kika usiku wa manane. Akamwambia mke wangu, hili ndilo jawabu leo mmekupa. Ile kwa kuwa mimi nawapenda sana hawa na siva nangu mvana wa ndu wangu kuliko kuwapenda watoto wangu, ni hii jawabu. Uliona siku niliwaita hawa mabosi, angalia walivyokuja, angalia nilivyoita hawa walivyokuja. Sasa ndio kawapenda huu mkao huu, akiwashiria hawa jamaa huu mkao huu. Huu ni mkao kutumalizia mahamura tu, mahamura na bofulo kwenda tenge tu, alesi kadhali na vyakula kwenda hava huchu, hava mvachufa mba, kutusaidia kula tu mfumo. Lakini angalia hao sasa, kwa nini siwapende? Basi na kuhakikishia na wapenda hawa mpaka kipindi changu cha mwisho cha kuondoka kwenye dunia. Hava ndivyo vana wakupendwa. Usiku ukipiga ukelele uko tayari na chuma chake, lakini usiku ukipiga kelele mtu amekuja na suti na bichana shati kwa ndani, ukijilani mikono, baba nini, baba ni hao mvana gani? Tumeelewana vizuri sana? Ndipo nikasema ya kwamba utokapo usiku, usiku ni usiku wa mashari. Wala huwezi kuniambia kwamba tatukua vipi silaha, itakuwaje? Itakuwa kwa sababu usipotukua ni pale wakati mwingine ukizunguka huwa umepigwa chuma cha kishogo. Sasa kabla huyo hajakupigia chuma cha kishogo, muahi umweke bakora kimataifa. Khalas, chuma kiate pale pale. Mawili, ujoshikwe uwekwe wewe seli, kwa sababu huyu hata akinipiga mimi chuma, hatimaye mimi takwenda kuzikwa, yeye hatimaye takuwa kitembea barabarani na uhuru wake na nini yake. Kwa hivyo ni hivyo. Sasa mtu mwenye kuelewa lolote elewe, usimuate mtu kukupigia yeye chuma mwanzo, muashe mwanzo kabla yeye. Khalas, hatimaye kisha takwenda kumalizikia jela, mambo kuisha, ndio dunia ilivyo. Lakini acha useme keti tu, mtu aje kutambue chuma papa, akuvue nguo zote, akuate maiti. Hoyo hoyo siku ya pili hutembea hapa. Ah jamani, mambo haendi hivyo bwana. Wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia. Fanasta'idhu billahi min sharri jami'il makhluqat. Twajikinga kwa Mungu na shari za makhlukati wote, viumbe wote. Minal insi wal jinni, kutokana na binadamu na majini. Wadawabi na wanyama, walhawami na wadudu wa kuchambaa chini. Wa min shari kulli mu'dhin, na shari la kila mwenye kuudhi. Khalaqahu Allahu ta'ala, aloumbwa na Allah aliyetukuka. Wa huwa qawluhu ta'ala, hili neno la Mungu aliposema, min shari ma khalaq. Ndipo akaamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kutaka kinga kwa hizo, kwa kuambiwa qul a'udhu bi rabbil falaq, sema najilinda kwa Mola mlezi wa mapambazuko, kwa maana Mola mlezi wa asubuhi. Min sharri ma khalaq, na shari alivyoviumba. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya giza liingiapo, giza la usiku liingiapo. Wa min sharri nafathati fil uqad, na shari la wanaopuliza vifundoni au mafundoni wale wachawi. Wa min sharri hasidin idha hasad, na shari la hasidi anapohusudu. Sherehe zote za Suratul Falaq leo zimekusanya kwenye qul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab. Hakipenda Mwenyezi Mungu, kesho tutaeleza kwa ufafanuzi wa min sharri nafathati fil uqad, kisha tuangalie wa min sharri hasidin idha hasad, kwa sababu si mawili matatu, ni bahari ya mambo yalokusanywa min sharri nafathati fil uqad, kwa mkondo wa wachawi.
ومن شر حاسد إذا حسد kwa mikondo ya mahasidi. Na yote hayo ni magonjwa ambayo yafaa sisi tujikinge kwa Mungu kupitia kwayo. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Swali kwa tuliyozungumza kwenye suratul Falaq. Naam. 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 Mwenye kumbebea mwenzake silaha si katika sisi. Si mwenye kubeba silaha kwa ajili ya kuwa na tahadhari, kwa sababu alochoambia tukueni tahadhari yeye. Hapo mwenye kubeba silaha si katika sisi, mwenye kubeba silaha kwa lengo la kudhuru tu. Mkana hao wenye kubeba silaha vyuma, mijisu, mapistol, lengo la kudhuru si katika sisi. Lakini ikiwa masala michefuko iko, huwezi kuwa si katika mtume ukibeba silaha. Wa dalilu ala dhalika ya Suleiman ni ile hadithi ambayo iko katika sahihu Muslim, wakati Madina ilipochefuka amani, ilipokuwa kuna tabu tabu, sikulikuweko na barobaro handa kuoa au sivyo, wakati wakipiga kambi na mtume, basi umwambia mtume ni ruhusu, nataka kwenda nyumbani kumtilia bibi yangu jito. Tuataka jawabu ya mtume, hii jawabu ndio itakuwa jawabu yako. Jawabu ya mtume akamwambia ihmil ma'aka rimahaka, beba pamoja na wewe mkuki wako. Hata kama wataka kwenda nyumbani kuchilia jito, beba silaha yako. Kwa nini? Kwa sababu hali si hali. Kwa hivyo hali ikiwa si hali, ni utokapo utoke na silaha yako. Sawa? Barakallahu fiki. Naam. Iko swala nyingine jamani? Naam. Naam. Akirudi ndani ya Ramadhan. Aliposafiri likosi Ramadhani, si ndio? Hai. Akakaa muda wa siku tatu na bibi yake. Alikaa na bibi yake akifanyaje? Yali alipoingia kutoka safari ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katikati ya mwezi wa Ramadhani. Kurudi tena safari. Mimi sijatosheka. Haya, nenda haraka. Sasa hiyo mimi sijatosheka, kwanza alianza hao mambo mchana, si ni mchana wa Ramadhani? Sasa hapana. Haya, hapana, natosheka. Sijatosheka salala. Isma ya Sheikh, kwanza ni mtano wa Ramadhani, moja. Pili, asharudi kwao kutoka kwenye safari. Akirudi hukumu haiduru tena. Alhukumu daiman taduru ma'al illa, au sio? Hukumu siku zote huduru na sababu. Alma'lulu taduru ma'al illati ujudan wa adama. Sababu ikapatikana, hukumu imepatikana. Sababu ikikosekana, hukumu imetoweka.
Sababu ya kuweza kula na kustarehe ni ukiweko safarini, ukirudi mjini huko tena safarini. Sasa uwezi kusema bado sijashiba nitaka kwenda tena, ukamuanzisha tena huko mjini. Kwa hivyo ni makosa aliyofanya, au sio? Hiyo tutamhukumu jamaa zaujatahu fi nahari Ramadhan. Amemuingilia mkewe kwenye mtana wa siku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ataka lakini hakuwahi. Basi hakuwahi, sawa? Kama hakuwahi basi, lakini kama aliwahi itakuwa ni itqu raqabatin mu'mina au siyamu shahrini mutatabi'in au it'amu 60 miskina. Barakallahu fik. Naam. Naam. Kupumza. Naam. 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 La, itakuwa haihalifu amri ya Mungu. Hata katika sherehe nimesema huitwa kitu shadhi kilichotoka kwenye kaida. Yaani kitu kaida yake huwa ni hivi, lakini kikatoka kwenye kaida. Sasa hii tunasema kwamba imetoka kwenye kaida, si kwa kuwa imehalifiwa amri ya Mungu, lakini kaida na mpango ni mtana wa watu kuona na kwenda mbio na usiku watu kufanya kupumzika. Hii ndio kaida. Huo kuhalifu. Naam. La pili. Kuna daku. Huo unataka? Unakula daku kisha? Ukasikia adhana. Ni adhana gani? Ya kwanza ama ya pili? Kuna adhana kwa mujibu wa hadithi. Kuna adhana ni ya mshtuo wa watu. Watu washtuke waanze kula daku. Hii ilikuwa ni adhana ya nani? Ya ni Abdullah ibn Ummi Maktum, ambao sema mkisikia hiyo adhana mnaendelea kula daku. Na kuna adhana ambao ni ya nani? Ya Bilal. Ikiadhiniwa hiyo, hiyo ni tambihi ya watu kufanya kuswali. Sasa dira zitoke hapa. Adhana ya kwanza huru, unaweza kula. Adhana ya pili tena wa dakika nchache kuswali, huwa tena unakoma na masala ya kula. Acha. Tumefahamiana? Acha. Nkana waliosema, kuna ambaye pengine aweza kutatizika amuingilia bibi yake. Akishtuka ni hiyo adhana ya swala. Jamaa anakuambia koma hapa hapo na ung'oe vitu vyote hapo hapo. Usiseme kwamba kwa ngoja tafanya haraka zaidi. Sawa hapo? Wallahi unakisia kiasi cha aya 50 hata wasauza dakika aya 50 kuna ambaye mchuzi piga pengine kwa dakika mbili tosha. Au sio? Kiasi cha aya 50. Wallahi alazim siwezi kusema kama nigile waratilil qur'ana tartila, hizo aya 50 waweza hata dakika 5, 6, 7 ukaenda. Lakini hizi visomo wetu wa bandari mbe bandari iko wapi? Sekondi 5 tulicha aya 50 hata aya 150 watayari ufanye. Naam, ahamu shei dira na mahesabu na pale ulipowekewa na sharia, usikeuke hapo. Tumefahamiana? Lakini yaweza mathalan ikawa kuna dakika 5 ama 10 ya kukimia swala na ukasukutua na ukanwa maji, chunga hapo. Mfahamu? Kwa hivyo dira ziko kwako. Naam. La mwisho. Naam. Yes. Kwa hiyo kali, yani shetani uishi kwa mfupa wa mwanadamu. Mwanadamu akifatenda wapi? Hamna shida. Umefahamiana? Mkana mtu akiweko kwenye nyumba, nyumba ikiporomoka huu kakakimbia, haandami hapo, au sio? Hadha huwalman. Lakini pia haishi kwenye mifupa, hutembea katika mishipa ya damu. Lakini akiwa mwanadamu ashakufa, lazima atoke kwa sababu hawezi tena kukaa hapo. Lengo la kuingia yeye huingia kwa madhumuni ya kutaka kumpotosha. Aweze kumpotosha
vipi sasa na tayari ashakufa sawa sawa? Tayib. Naam. Ya mwisho. Naam. Wafungie nyumbani. Naam. Kazi kwako sasa. Kazi kwako. Manake sasa hapo hatuwezi kuawili hadithi. Ukitoka skuli kwa masaa hayo, masaa hayo yaliyokatazwa. Sasa ni hizo dharura zisizoepukika, lakini haivundi hadithi ya Mtume. Ni mwanao tu nawe awe na adhiyatul maathura kwa funzo linalotoka kwako, kwa sababu ametoka time ambazo sizo. Time ambazo sizo ndizo hizi time za kugongana gongana na mashetani. Ikiwa mwana ambaye ana madua alojihifadhi, inshallah Mwenyezi Mungu atamhifadhi. Lakini tuseme ya kwamba ikiwa ni watoto sasa wako nchaani hapo hapo, nyumba hii nje hapo. Time zikifika washikeni muachendane. Ni wale walioko nje wameingiliwa na time hizo, ni Mungu atawahifadhi kwa hifadhi za kwa hifadhi yake. Na wao vile namna walivyohifadhi katika adhiyatul mahthura, Mwenyezi Mungu atawatia kwenye hifadhi yake, kwa sababu kuna watoto wengine ni wadogo hawajui kinga. Watoto wadogo wanyika hawajui kinga. Na skuli zetu ndizo hizo KGs. Hujama saa 12 na saa 1. Sasa ole ajua audhu bi kalimatillahi tama. Hajui hilo. Sasa o inshallah atakuwa tahta riayatillahi wa hifdhi. Atakuwa chini ya riaya ya Mungu na hifdhi yake. Allahumma arina alhaqa haqa arzukna tibaa. Wa arina albatila batila arzukna itinaba. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك شهر الصيام والعمل أبشر دام الشهر حل شهر الرجاء والأمل شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل أبشر دام الشهر حل شهر الرجاء والأمل فاستبشروا تلزموا هدي الأمين صوم احتسام